Mimi naitwa Thomas Lolmakar. Mimi ni mwanachama katika AAC. Na kasi yetu ni kupatia chief mawaida ya mambo yanayoendelea katika kijiji ambayo tuko. Kama mambo inayohusiana na watoto sana sana. Kwanza watoto waende shule. Pili watoto waweze kupewa haki yao na wazazi wao. Na ikiwapo kama kuna jambo ambayo ni ya kuhusu ukeketaji wa msichana, tunapata nafasi ya kuelezana. Hii mambo ya kusema tuache mambo ya kukeketa msichana ama kukata msichana ilianza zamani, lakini haijakuwa na njia mzuri ya kufikia watu. Ilikuwa ni kukusanya kina mama, wamama wanakuja wanaambia wasee, sankine wasee hapana kubali kwa sababu mambo yote ni wasee ndio naongoza Samburu. Sasa nilipenda kwa sababu walikuja wakaongea na wasee. Na njia ile waliongea na wasee, waliongea kwa ile maongeo ya kusema tuongee pamoja. Si mimi, si yeye nafundisha mimi kama mwalimu. Sasa hiyo imefanya mimi nakubali kufanya na kutembea na wao. Hata kukubali kwenda kuambia wasee wengine, kuambia watu wengine wa Samburu kwamba hii kitu ni mbaya. Imeleta faida ya kubadilisha mawazo ya watu. Ile watu hawakuwa najua wameanza kujua. Sheria ambayo watu hawakuwa najua imeanza kujua. Mama ameanza kujua kumbe mtoto yake kama anaweza kuacha kukatwa hata haribika kama vile mimi niliharibika. Yule mtu ambaye alifikiria kutengeneza hii apelekewe shukrani ya Samburu na kuambia hiyo ni kitu ambayo haijafanyika. Mwisho peleka salamu yetu kwa wale ambao wametudhamini na wale ambao wametusaidia. Ambia hawa sisi hatuna kitu ya kuwalipa, lakini Mungu atawalipa kwa ile kazi nzuri ambayo mmefanya. Asante.